ya suala zima la uhusiano kati ya wazazi na watoto wao. Jambo hili kwa sababu lipo tunaishi nalo, wazazi wana watoto, watoto wana wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu maalum wa wazazi namna gani waishi na watoto wao. Utaratibu aliouweka ni kwamba mahusiano haya kwenye yale ambayo wazazi wanafanya kwa watoto wao wafanye kwa uadilifu. Wasimpendelee mtoto mmoja dhidi ya mwingine kutokana na mama yake au kutokana na rangi yake au kutokana na jinsia yake, ili mradi wafanye utaratibu wa kuwashughulikia watoto wao kwa uadilifu. Na tunaposema kwa uadilifu, tunakwepa kusema neno kwa usawa, kwa sababu inawezekana mahitaji yao yakawa yanatofautiana kati ya huyu na yule. Kwa hiyo ukiwapa sawa sawa, utakuwa tayari kuna mmoja umemuumiza. Lakini unachofanya unagawa kwa uadilifu. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alikuwa anampa zawadi mwanawe. Akataka wakati anatoa zawadi ile aitoe mbele ya Mtume ashuhudie. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ampe mwanawe ile zawadi, Mtume akamuuliza, unao watoto wengine zaidi ya huyu? Akasema ndiyo. Akamuuliza, na hao wengine nao umeshatengeneza utaratibu wa kuwapa zawadi kama hii unaompa huyu? Akasema hapana. Mtume akamwambia usimpe zawadi hii, rudisha. Na mwisho akasema, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, nafanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Kwa hivyo wewe mzazi mwenzangu mwenye mtoto zaidi ya mmoja, mchanganyiko wa kike na wa kiume, vyovyote itakavyokuwa, jitahidi sana kuhakikisha swala la uadilifu unalifanya, kwa sababu uadilifu unaofanya baina ya watoto wako ndio unajenga msingi wa sawasawa wa wao kukutazama wewe, kukushughulikia na kuangalia mambo yako bila ya kupitiwa na hisia kwamba mzee huyu katika sisi alimpenda fulani kuliko sisi. Jambo hili la kumpenda mmoja juu ya mwingine linajulikana, lipo na halikwepeke. Kila mzazi katika watoto wake anaye mmoja atakuwa na mapenzi naye zaidi kuliko mwingine. Kinachokatazwa katika sheria ni kudhihirisha, kuweka wazi kwa wale wengine wakajua kuwa fulani anapendwa. Wakati mwingine hufikia hali mbaya sana kwamba wengine wote wakisema maneno yao hayana maana mpaka aseme huyo. Wengine wote hata wakifanya wema vipi, huo wema hauna maana yoyote mpaka afanye huyo mmoja. Jambo hili si zuri, linajenga msingi wa farka, magomvi na hasama katika familia bila ya sababu yoyote, kwa sababu tu mzazi amefika pahala ameonyesha anampendelea mmoja zaidi dhidi ya wengine. Tulizingatie jambo hili kwa kujenga familia imara, kwa sababu leo upo, kesho utakuwa haupo. Utakuwa umeacha mbegu mbaya ya chuki kati ya watoto wako kwa sababu ulimpenda mmoja juu ya mwingine. Au kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wenu hamjui yupi atakuwa ndo wa karibu zaidi kwa manufaa kwenu. Inawezekana yule unayempuuza huyo ndo akaja kuwa ana nafasi ya kukusimamia wewe. Inawezekana yule ambaye umemuonyesha kabisa na wengine wote wanajua kuwa unampenda zaidi, akawa yeye hana msingi, hana mwelekeo, hana utaratibu wa kukutunza na kuangalia wewe. Kwa msingi huo ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka hivyo, kwamba tufanye uadilifu kati ya watoto wetu kama kinga ya kutulinda sisi, lakini pia kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi tumeshuhudia wale watoto waliowapenda sana, inapofika wakati wao sasa wanawahitajia, wale watoto hawako tayari kukaa na mzazi wake kumhudumia wala kumuangalia. Wangapi tumewashuhudia wamebaki kulalamika na kunungunika alipozaliwa yule mtoto, na namna alivyokuwa anamtukuza juu ya wengine, alifika pahala kumuita simba. Lakini sasa akishakuwa mtu mzima, akiulizwa vipi yule simba, anasema simba anandarua. Kwa hiyo kitu muhimu sana cha kuangalia ni kushikamana na uadilifu kati ya watoto wetu. Wapende watoto wako, wape zawadi watoto wako kwa uadilifu, wala usiwaoneshe kwamba yuko mmoja huyo ndo muhimu sana na hao wengine sio muhimu. Kama inavyosemwa Kiswahili, usionyeshe kwamba huyu ndo operation, hao wengine ni wa kawaida. Wapende watoto wako, fanya uadilifu katika kuwahudumia, kuwashughulikia, kwenye zawadi, kwenye kila kitu, kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu kati ya watoto wenu. Popote pale ulipo,
watoto wako, hakikisha unakuwa mwadilifu kwao ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.